Mimi ni wanane. Oh, kulelewa kwa watoto watisa ikukua rahisi kwa familia yetu. Tulikuwa tunakosa, tunalack vitu mingi. Napata saa zingine mamte yangu akienda kufua anakuja na chakula kidogo. Napata kitokea hapo kwa meza. Tukianza kukula, tunaanza kubishania chakula yenye ametuletea. Siku moja nikaenda shule. Kutokea shule nilikuwa class 4 na nilikuwa na 14 years. Kutokea shule kurudi kwa nyumba tukapata kumechomeka. Upata mamangu akilia. Kilia hapo nje tukashindwa tutafanyaje. Hiyo siku tukaanza kulala nje. Tulilala na mamangu huko nje. Tulala kama almost 1 week. Hiyo wiki moja kulala hapo nje. Babangu alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi sana. Kwa tunakuja tumetengeza kama kanini, kagunia tu tumeka. Tunakuja tunatafuta baba yangu. Kwa kwa pombe amelewa ametupa huko kwa mtaro tunamleta. Ma ndugu zangu wawili walikuwa na 16. Sasa tukaamua tutoke. Juu ndugu yangu aliona hii maisha ya baba yetu kulewa kuhangaika hapo mamangu analia. Tukaona tutoke. Tuende maisha yetu. Tukakuja tukitembea tukaenda Dingong Road. Tukaanza street kubeg. Tukaanza kuomba, tunaduru watu, tunaomba pesa, unapata mwingine anatupiga kwa njia tunapigwa. Unapata kwa kibanda ya mtu tumelala tunaitwa waizi, tunakimbizwa inakaa kama mob. Napigwa. Unavumilia tu. Ndugu yangu mkubwa alikuwa ananiencourage, kwanza huyo mkubwa alikuwa anapenda kunencourage, ananiambia join sisi yetu mdogo. Uvumilia juu sisi kama mandugu zako. Na tutakusaidia didaka ya mwisho tutaona pale utafi. Tulikaa kwa street 1 year. Wenye tulimaliza hiyo 1 year. Nikafika pale nikaanza kujiuliza sieli niolewe. Nitafute mtu juu nilikuwa na msee alikuwa ananikatianga. Tu hata yeye alikuwa wa street lakini hakuwa ile street kama sisi. Yeye alikuwa na nyumba, alikuwa na mbanyo yake. Sasa akaniambia atanioa. Kanioa. Nilikuwa na 15. Bro yangu ule mkubwa akaona nimeolewa akaingilia sasa drugs kabisa kabisa akakuwa drug addict hadi sasa hii. Sasa mimi nikaamua niolewe kukaa for hiyo kama 6 months nikajipata niko na ball. Nikajipata niko na ball. Hiyo mimba kanisumbua juu sikukuwa na pata kitu ya kukula napata aniletee saa zingine anakuja hata yeye alianza kuingilia kukunywa. Anakuja, anaanza kunipiga na niambia nirudi pale nimetoka. Kukaa nikakuja kaza 2013 ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 15. Kaza huo mtoto Kawangware. Kuzalia Kawangware. Nikakuja nikadungwa shindano. Nilikuwa na bleed sana. Venye nilizaa nikaanza kubleed. Na bleed sana. Huo daktari nasa akaniambia acha nidunge shindano, alidunga. Kunidunga hapa, kanidunga dabu, shindano, kaniletea uvumbe kwa mguu. Hapa inakuja hivi, ni kama moto, hadi hapa. Sasa ikifika hapa nikaa kuchemuka, na inaganda, inagandisha mguu hivi. Inaganda hadi juu. Kutoka hapa kaniambia, nikikuja clinic, atanisaidia ku venye wataona hii wataitoa ni tu dawa. Aliniambia tu ni dawa tu iko tu hapo ataitoa. Sasa kurudi hiyo clinic nikapata by the way ilikuja kafungwa. Bene ilikuja kafungwa. Juu nilisikia kuna dem alienda kabot mtu huyo hapo. Kakuja kafungwa. Alikufa huyo mama. Kafungwa. Nikaanza tu kusafia hapo. Nikipigwa, nikirudi kwa nyumba, uchalia na nitukana kilema, nikakuwa kilema, na nitukana na nitumia vile venye nataka. Sasa nikajiuliza, nitafanya nini? Nikaendelea tu juu uwezi enda pali na mtoi mdogo, nanifukuza na lola inje na mtoto. Na lola inje hadi visaizo mvue na nyesha, una towels poa za kufunika umtoi. Na mfunika tu lakini nile. Na lala di asubuhi na yako kwa hao. Asubuhi akinichukua na nitumikia kivingine. Yani amesahau kama nilikuwa bibi yake naona. Amesahau anitumikia kiunyama naona.
kaka kafika 2016.